Kingpin in Mount Kenya. Tadi mau apa ya? Dia nanti yang mau takir ni. Tapi biar tu dia kesah aku. Juga tu mana umi dia. Actually, on Andrade, dia I have not been in Kenya. Yeah. Korea tu aku. I had gone to South Africa. Ini dah bila he dekat orang ni leh tu dah harus ini atau ni lah di South Africa. Ini mana dia? Ah, lekat juga ni dah dia kata iya. No, ni udah mau dua tiga ni tadi yakin ni leh. Ye Tommy. Nda kwa mire kodo weta kwa Katesh. Katesh niko. Katesh ni wana wahi toka Arusha. Nweru ni Arusha Tanzania. Nekeza odhiye duda diana gari. Nda igutu radhi inafara. Natuma gira ya gari ya kwa. Oyeriye mwejoi. Ewa kwa sayo kaya kama nune ni athafari ita yu. Ne amba safa. Ewa ni mwaki wanyeki. Tiada kerja kagari. Nih aku tak kira motor di roll he ada dua hari motor, gua ada dua hari kagak. Ia ni jadi gua kira naik ni ero. Naik ni ero. Tadi tadi pa mana ni? Nama siapa? Ah, ia kira itu mau. Dia nak kira ni he ada dua tu lekita exhaust. Lune kira dia dog atau ini. Ini ya ni hidup apa tu? Tadi atau koraga? Tahu ke dia kan api gigi? Motor di luar gali, tahu ke dia kan api gigi? Agorokam. Di luar hiu haga. Tahu ke dia dia? Wadiko huti dia nak kara ngati gua hau. Wadiko hanya mau. Ya tiki lepas aku esina. Ramu ke juga doh. Ohi gua ada di sana. Eh, udah tua kijre Korea. Tuh tuh kecuk kan dia mereka tua bila tafari mereka akhirnya dah jatuh siaru sini. Tuh kecuk kan dia emu gina gina halan mangga. Gina lew boda. Itu gina boda. Tua gina boda. Tuh kita suah sidano. Aku nak tanya nak suah sidano. Tuh kita suah sidano yero FIFA. Tuh kita sokar untuk aku itu gali dog book. Ineta mati kesi nui na ba prete si ya Kenya mati kesi ni ya kuiya nogi na ni ene manu ya moene na tiogo di na tuwa kirare tu ya kuwe tairio toro tuwa mnyanya kwa juu ya Tanzania iliyo si la idimu no yana iliyo ni kitole ya huko shuma Tanzania kwa matu danadui na matu be tuunda mnyanya kwa huko YouTube ya huko rukio neke fauli Tanzania mkuu liu magari kuhudi si digi mo waja. Biar siapa kerja? Itu kita rukir dia. Aku tak kau kau itu pernah sini kita ano? Karena inya. Aku tak kira tu aku itu ada snack. Ada siapa lah? Itu dia tu aku itu ada tuan ini dia tu tak kira tanah sio Tanzania. Bukir dia deh. Tu kita sini rakyat Kenya. Na to kenywa mae nero wa hakoro okay na kurumio ni mudu sausage okuri ya smoke na mudu na kurumia sausage okapo kameria biyo negeza wigwe sama wenu wengi ugonu gwa twakire ate mugikira boda mukoro mwani na ido sia Kenya mugikira ta ganyika tondu umenye na itari tori ya mbere ni agukira boda ni ndinda uma Kenya na itara kori ya mbere Tukikira, tukiambia safari. Ndio ndio mwikira Tanzania. Ndio tukikira Tanzania. Ndio kuma hau na manga ithati guthi all the way nginya Arusha. Hau tukithie wega fiu. Ngari ndio tukire hau. Ndio kuma Arusha ri. Nigetha ru tuthoke mbere ri. Ndio tukire kondo kuike gwetagwo mto wa umbu. Mtaka cha mvunguni. Chote tauni. Ndio tora igwa ne kuri ikinu. Na Dubai. Tugatheka. Ona wame na sia oko. Una niangalia vipi? Huko ni banana yako. Ndizi mbili. Ni banu ya vipi? Ndio tuweki ni hadu hata kwa Katesh. Hau ni hogari ya rege ide fiu. Na ee ni age dhokira kula hivu. Tanzania nana muletu yuka ni ya marani. Ani? Tadi tu orang kini orang harus cari. Tahu orang maaf ini tu nak aku kini orang bodai wekiri. Negeri mana manana? Aku nak tu kiri. Aku nak pergi ke makanika. Aku tu nak kaki rade ni. Makanika mau kari. Aku tu nak aku matari dia. Di naleha. Kali tu ni ada hemidi. Kali ni ada hemidi. Makanika neoka. Nanti tu aku motor dulu.
Anai kiria dogo thini. Metulika mtulilu. Eh? Eh, mokira mato ya. Mokira mato ga idete ya. Ashka mo mabwana. Mabwana za nani? Unaona bwana ya nani? Mwambaji. Una mwambi. Ah, nika baya tushamba. Ashika iko wapi? Kakangu. Shida iko wapi kakangu na wana mwasimama tuwasaidie vipi? Kimanya lema, wetaga jika. Kana to kuweta. Nikiambia kwa matarelia. Ah, tulikuwa tunakuja. Kumahare ya Arusha. Ndani ya gari. Tukaanza kukohoa. Kafungua mandilo. Kucheki hivi. Kumbe mtu lilo inatoa. Kwanza inatolea ndani. Na inatoa ndogo njulu muno. Na tunafikiria hapo inatolea hiyo ndogo. Ndiyo maana hii dinga ina hinya. Haina mahinya. Mekundelia. Tumejaribu kudhinga na na mbolongam. Haivingiki. Hawa walebo ni mama nyamule ya Kenya. Iko budio za uatrele. Anaona kidogo atuelewani. Nasikia ndogo mtulilu. Na sababu tunaona kuelekea usiku. Tomba tuache alafu kesho asubuhi tuaje asubuhi na mapema. Au vipi mabwana zangu? Tumeacha mambimbi huko. Ndio kwanza ndaiweza na mabwana ya keri. Ndio kinara twali nao. Tarelia hiyo ndaga tuweze ugoriki. Hando kuhika. Eh? Hamba nutaolewa. Ya ito mambwana. Eh. Eh. Utokira natu hili. Eh. Tunyangane. Eh. Tuwele kwa huko. Matoma fudi na marega. Nunga toko karo usire. Nekata mazonde ke kalima kionaga. Nadumare ulea igira. Eh. Nuti kunyangana mudu wa jagezi okudu kwa huko. Mm-hmm. Niki ona musi wari hakuhi na haria gari ari tone ni mwene gari na ina safi. Na yana mafudi mage ukatane ri. Ni mane safi mahigure. Moroka nire. Troka nire. Ni tadiri. Na kurire ni musi. Utire muthuri. No kwena muiretu. Muya tu harata stesi wa digital. Na nyina. Gekeri gari ga. Kamera habari zenyu. Taziweza wewe. Muko fiti? Mene duwa Chef Gathema ni metoka na hii Kenya. Mwenye ziondo. Mwenyewe. Kingpin mpya kule Kenya. Na kuna vila dinga yangu imespoidia huku inje. Naomba place ya kutuna. Alafu kesho ngware. Mina to. Ajitoa. Hata kama mtaniwekea jiko hapa nje. Mimi niko tu sawa nikipoa. Eh, ndio kwa hiyo raro. Mtumia mwana musikigwa. Ah!
Wasema ni kupe jiko. Kama nadio. Atumakala. Ni hotel mwagi hapa inje. Kukie tu. Kwa jira, hacha umetumwa na Mungu. Nilikuwa na shanga huyu atatokaje hapa. Nani tena? Kama watakajiko nakupa. Nikupe mahali pa kulala. Alafu kesho uende na jiko. Kibera hata tuko wengi. Unaweza tufukia hizo jiko zingine. Ndio sivyo kama wamepata mahali pa kulala. Rudi hadu akuheo jiko li. Daigirio nyoba nene. Ee, ndio hena kaliko haria na nyoba nene. Gicoka kirero kamuringiti. Geigirira. Wega hau. Dia hidup agak dengan aku ya. Nona ibu amat tidak mengaku. Ah, sama cemeji. Cawan asubui. Kira cemeji. Naku jangan esaji koraku. Mana kau kiri buat sendiri? Mana kia jiko yaki? Nama tirane. Rosine kekade ibu yang naki. Nona hero jiko yang hulu tirane. Rosine na iko mina mwari nitokiretio na mutumi ucio me na mwari mwari akuithetio bigiga ciake ha ulisema jiko lako ndio hili basi umeusale ukapero kube jiko na mara gihoro ayo ni kuhikania ini agak dia jiko. Eh, mau aja rapotnya bini.